Mabibi na mabwana, ninachukua muda huu kukaribisha tena kwenye simulizi safi itwayo Dunia ya Kuzimu. Tafadhali bonyeza alama ya kengele kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii. Jina langu naitwa Ayubu Obedi. Niandikie kwenye comment section unatazama kutokea wapi. Niandikie kwenye comment section unasikiliza kutokea wapi. Niandikie maoni yako, na kabla sijaongea mengi, naomba tuanze simulizi yetu ya dunia itwayo Dunia ya Kuzimu. Na hii ni sehemu ya pili, na hii ni hatua ya pili. Sasa tuanze simulizi yetu bila kupoteza muda. Baada ya kuelekezwa njia, basi yule bwana akasema, samahani sana, anaona mlikuwa katika maziko, pia niwape pole, pia naombeni samahani sana kwa kuwaingilia. Akarudi katika gari, na aliporudi katika gari, yule afande Steven akamtizama yule bwana, akamsikitikia sana. Mke wake akamuuliza ndani ya gari, amesemaje huyo afande? Amesema tu njia iko mbele huku kama kilomita 200, maili 200, kilomita 200, I don't know. Twende na safari yetu, hapo mbele tutakutana na highway, alafu tutaelekea tunapoenda tukaone wako. Ule mwanamke alisema, afadhali, Mungu mkubwa, Mungu ametuona, Mungu ametusaidia, basi washa gari tuondoke. Yule mume wake aliwasha gari na akaanza kuondoka taratibu katika kile kijiji, wakielekea huko walikotaka kwenda. Wakakutane na highway, barabara kubwa yenye magari mengi, alafu wapate mchepuko, njia ya pembeni ya kuelekea katika njia nyingine tofauti na ile ya kuelekea katika kijiji chao, ili waende wakawaone wakwe. Safari ikaanza taratibu. Mke wake akamuuliza tena kwa mara ya pili, kwa hiyo amesema njia iko wapi? Mume wake akamjibu, amesema tutembee tu taratibu na mbele yetu utaikuta njia. Amesema haiko mbali kutoka hapa. Nakumbuka ilikuwa ni saa 7, sasa naona inaelekea saa 8. Inaelekea saa 8. Safari imeshaanza tena. Baada ya kupata maelekezo kwa yule afande Steven, tayari safari imeanza tena. Safari imeanza upya baada ya kupata msaada wa kuelekezwa mahali wanapotakiwa kwenda. Safari imeanza upya. Watoto waliendelea kutia story, wazazi waliendelea kutia story, wakibadilishana mawazo, safari ikiendelea. Nafikiri walipata faraja kidogo, kwa sababu walikuwa wameshapoteza matumaini, hivyo walipata faraja. Walipokuwa katika gari, dada mtu alikuwa akiongelea kuhusu wale makunguru. Kimwambia mtoto mdogo wake kwamba kuna makunguru yanatisha, nini tunajua. Sasa yule mtoto akawa anapiga kelele, anaogopa. Maana baba yake akapaniki, akamwambia, sio muda wa kuongelea haya mambo. Unajua mzee tayari alikuwa ashavurugwa, akili yake imevurugika, akachoma mafuta. Anaona anachoma tu mafuta, ameshaona tayari kwamba hii safari yake ni kama imeshaingiliwa tayari. Unajua kudrive kilomita zaidi ya 1000, alafu unarudi ulikotoka ili ukatafute tena kilomita zaidi ya 1000 ili utafute njia kuelekea unakoelekea, unatumia mafuta, na huku anakoelekea hata sheli hamna. Mafuta sio atapata wapi? Kwa hiyo mzee alikuwa amedata. Ndipo mama mtu, mke wake, akamwambia, honey, you know what, usio muda kuongelea hao makunguru si manini. Nafikiri tufocus kwenye safari. Tufocus kwenye safari, na hakika Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaelekea, tutafika salama huko tunakoenda. Na ghafla wakatokea pale pale. Hakika hichi kijiji ni kijiji cha miujiza. Yaani katika kudrive wamejikuta wametokea kwenye kile kijiji kile. Ule mama akasema, mume wangu, hebu simamisha kwanza gari. Hivi
hapa si ndo tulipita na hii nyumba si ndo tulipita pale pembeni yake kuna watu walikuwa wanazika mume wangu. Mama akamwambia ndio hapa. Walikuwa wanazika hapa watu. Sasa mbona tena tumetokea hapa? Kwani imekuaje? Kwani si umenyosha barabara? Yaani hawajakata kona, hawajaenda kokote. Yaani wamenyosha one way. Lakini cha ajabu kile kijiji walichokiacha nyuma wamekikuta tena mbele yao. Hakika hii simulizi inatisha. Kwa nini hichi kijiji walichokiacha nyuma wamekikuta tena mbele yao? Je, ina maana gari ilikuwa itembei na mafuta wamechoma kama kawaida? Basi mume wake alipofika pale katika kile kijiji tena akapunguza spidi polepole. Akamwambia mke wangu, hebu tunafanyaje hapa? Mke wake alimwambia hebu endesha tena. Nahisi naanza kudata. Nahisi naanza kuchanganyikiwa. Mke wake alimwambia endesha tena. Tukiacha hichi kijiji nyuma, twende tena kule mbele. Labda hivi vijiji vinafanana, viko viwili. Akamwambia lakini pale ndo watu walikuwa wanazika na ile nyumba ile ndo ile tulisimama mwanzo, ukashuka ukaanza kuongea na ule afande, lakini I feel confused. Yani naona kama navurugwa na changanyikiwa. Hebu mume wangu endesha gari, hebu twende, labda viko vijiji yani hakika alikuwa amechanganyikiwa. Ndipo mume wake akakanyaga mafuta tena kwa mara ya pili kuondosha lile gari katika kile kijiji tena. Wakati huo hofu ilianza kuingia taratibu katika mioyo yao. Na wakati wanaendesha gari, ghafla wakamwona binti mmoja mbele yao. Yule dereva, baba mwenye gari yake na familia yake, akamuuliza yule binti, excuse me, hivi tunatafuta njia ya kuelekea kwenye barabara kubwa ili tuweze kuelekea nyumbani? Naona tayari anataka tu arudi nyumbani, maana hii tayari ni saa 8. Baada ya kuzunguka na kujikuta wako pale pale, lakini hakuzunguka, hajakata kona wala hajazunguka, ni kama wameenda mbele na hicho kijiji wakaikuta tena mbele. Yule binti, sharti la hapa usiongee na mgeni yoyote, hakumjibu chochote. Kisha ile gari ikaendelea na safari yake. Ndipo afande mmoja akamuuliza yule binti, vipi wanaona wamerudi hapa? Yule binti akamwambia, wanatafuta njia ya kurudi nyumbani, labda waenda wao wakapata njia ya kurudi nyumbani. Sisi tumeshaikosa njia ya kurudi nyumbani, sisi ni wa hapa. Kwa hiyo ina maana watu wote tunaona katika hicho kijiji wote sio wa hapo, wote wamekwama. Hakuna mwenye kijiji hiko. Akasema ila afande akasema ila sidhani kama ni jambo zuri, lakini ngoja tuone, labda Mwenyezi Mungu atawasaidia, watapata hiyo njia ya kurudi nyumbani. Dada akasema labda Mwenyezi Mungu atakuwa upande wao, ngoja tuone. Lakini mimi nahisi hakuna barabara ya kutokea katika highway. Na hapa sasa tunamwona bwana mkubwa anaendesha gari kwa makini. Kuna reli, akavuka reli, lakini hii reli pia alivuka mara ya kwanza akiwa makini kweli, akiwa anaangalia mbele apate uhakika, je, alikata kona kwa bahati mbaya akarudi katika kile kijiji au la hasha. Aliendelea kuendesha taratibu gari huku akiwa makini, akiangalia mbele kwamba sasa naenda mbele, labda nilikata kona kwa bahati mbaya na nikarudi katika kile kijiji tena ndichoomba msaada, wakanisaidia kunielekeza njia. Ndipo mke wake akamuuliza, kwani mume wangu tumeswitch back tena au kwani tulirudi nyuma au mbona? Unajua mwanzo tulipita barabara hii, yani naiona mume wangu, hii ni barabara hii tuliyopita, lakini naona kabisa tena tunarudi barabara hii tena mume wangu. Kwani hii inakuwaje mume wangu? Unajua aisee, mama kadata, mama kavurugwa, mama kavurugika kweli. Unajua anaona njia waliopita mwanzo ndo njia hiyo anaendelea kupita, yani hawajakata kona, lakini njia ndo hiyo. Gari inaenda haijasimama hapo, lakini njia ndo hiyo. Hakika hii ni dunia ya kuzimu. Kisha mama akamwambia, mimi naona kama
kama tunazunguka, yani tunajua wanaojua roundabout, unajua roundabout unazunguka sehemu moja muda mrefu, yani unazunguka kabla ya kuingia kwenye njia nyingine ya mchepuko. Kwa hiyo hawa wenyewe mama anamwambia we are round in cycle, yani kama tunazunguka sehemu moja tu. Lakini mume wake akamwambia, sasa mbona hapa tuzunguki, tunaenda mbele. Hicho kijiji tumekiacha nyuma, na mara kwanza tulikiacha nyuma tukikuta mbele. Hasa kama tulikuta mbele, na maana kwa nini tumerudi tena kwenye kile kijiji? Walishangaa wakasema, labda kwa sababu tumekiacha nyuma, basi tuwe makini nafili huko tunakoenda tutakutana na highway. Waliendelea kutia story. Mke wake alimwambia, okay, tumwombe Mwenyezi Mungu labda tutakutana na highway huko mbele yetu. Mume wake lakini alipaniki, akasema, nimeendesha maili zaidi ya 20. Bwana, kwa wanaojua maili zaidi ya 20, hebu niandikie kwenye comment section hapo. Maili zaidi ya 20 ni kama kutoka hapo na wapi, au kutoka Dar es Salaam na wapi, au kutoka Mwanza na wapi, au kutoka Nairobi na wapi. Niandikie tu maili zaidi ya 20. Kwa sababu ameendesha maili zaidi ya 20. Bwana, na ghafla kitu cha ajabu zaidi kikatokea. Wakatokea tena kwenye kijiji kile. Hakika hii dunia inatisha. Mama akasema, no, haiwezekani. Mbona tumetoka tena kwenye kijiji kile? I say, kama ni wewe kama ni mimi, nitapaki gari, alafu kwanza nitakaa chini kwanza, nitawaza kwa nini naendesha gari naenda mbele, alafu natoka kwenye kijiji nilichokiacha nyuma. Kwa mtu kama mimi, akili zangu ninavyozijua, kwa mtu kama mimi, yani ni haya mauzauza yakinitokea, lazima nitasimamisha gari kwanza, sababu kwanza wese linakata, mafuta yanaisha, alafu naendesha kijiji nilichokiacha nyuma na ikuta mbele yangu. Unaona, yani ni kama wanazunguka sehemu moja, lakini hamna roundabout, ni njia ambayo ni one way. Hakika hii inatisha. Mke wake akamwambia, unajua mwanzo tulitokea kwa kule, alafu tukapita hii njia. Basi jamaa akaona huu ni upumbavu, labda anazunguka anarudi kule. Sasa inabidi akageuza gari ili arudi kule alikotoka. Sijui anaelewa. Yaani kwa mfano, wewe kila unapoenda unakushangaa unakutana na nyumba ile. Unaweza kuhisi kwamba sababu narudi nakutana na nyumba ile. Nakutana natoka, bora hebu nirudi kinyume. Hasa huyu unaporudi kinyume na maana unajua, unaona unapotoka unakuwa unapaona pale napotoka ni pale na naenda huko. Kwa hiyo wale sasa wakageuza gari wakaanza kurudi walikotoka. Lengo lao hichi kijiji wana imani wamekiacha nyuma. Huu mji wana imani wameuacha nyuma. Wakageuza gari wakasema, labda kuna kitu tunakosea. Hebu ngoja hichi kijiji tukiache nyuma sasa. Unaona? Hapo kijiji wamekiacha nyuma. Baada ya kuacha nyuma kile kijiji, wakaendelea kuendesha gari huku wakitia story. Na baada ya kupita pale post office, ni kituo cha polisi. Ile gari baada ya kugeuza ilipita pale kituo cha polisi. Yule afande akasema, sasa hawa jamaa saa 7 walifika hapa, na anaona wanazunguka wanarudi pale, hawa hatawezi kuona njia hawa. Yaani hapa ukiingia huwezi kutoka. Hichi kijiji hichi tunakijua wenyewe, hata sisi tulikwama kama wanavyokwama wao. Sasa hebu nenda kalete ile misumari. Kuna misumari maalum, yaani kwa mfano polisi wanakimbiza wahalifu, au kama kuna mzigo au kuna kitu kibaya kinapita, ile misumari unaitandika njiani. Ipo katika mfumo maalum. Gari itakapopita inapata pancha. Ikishapata pancha, basi inakuwa safari ndio imeishia hapo. Kwa hiyo afande alimwambia afande mwenzake, hebu kaeta ile misumari kwanza. Kaeta ile misumari tuitege tu njiani hapa. Hawa wakishakuja sasa, hawa nafikiri waje waende. Hiyo ilikuwa saa 8 saa 9. Akamwambia mpaka wazunguke tena wakija kurudi hapa watakuwa wameshaendesha masaa 2. Kwa hiyo itakuwa saa 11. Saa 11 ikishafika, maana yake sinakaribia saa 12, na saa 12 na maana wale mamonster, wale majini, wale mashetani, wala nyama za watu ndio wanaingia katika kijiji inapofika saa 12. Kwa hiyo huenda yule afande anataka wasaidie sasa, sababu wenyewe wameshajionea hali halisi,
hata kama akiwaeleza wanaweza wakamwamini. Ndipo yule afande mwingine alienda kuchukua misumari ndani. Baada ya kuchukua ile misumari, akamfuata afande akamwambia, my brother, misumari ndio hii, sasa tunafanyaje? Cha ajabu, barabara ya treni ilikuwa ni ile ile. Yaani kijiji wamekiacha nyuma, lakini ile barabara ya treni wamekutana nao mbele kule kule. Hichi kijiji hakika kinatisha. Wamekutana na barabara ya treni ile ile, gari ikiwa inaendeshwa kwa spidi. Sasa naona walimuona tayari ni saa 10, saa 11, saa 10. Wakaona kabisa sasa muda sio mrefu giza linaanza kuingia. Imagine wameanza kudrive kuanzia alfajiri. Alfajiri, lakini ilipofika saa 6 wakapoteza njia. Baada ya kupoteza njia mpaka saa 6 wamepoteza njia. Mpaka saa 7 wanakuja kuingia katika kijiji wasichokijua. Hichi kijiji mimi nakiita dunia ya kuzimu. Baada ya kufika katika hichi kijiji, wakapata msaada kuelekezwa njia ni wapi wanatakiwa kwenda. Lakini wameendesha gari lao kutokea saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10. Hawajaiona njia. Wanaendesha gari lao, wanajikuta wanatokea pale pale. Na hii sasa ni mara ya 3. Gari linaendelea na safari tena, sababu bwana mkubwa alikuwa anaona kashavurugwa. Yaani gari kabidi aliongeze spidi. Yaani kama alikuwa anatembea spidi 50, kabidi aanze kutembea spidi 80 ili angalau hawahi kufika mjini. Sasa bahati nzuri kuna gari nyingine inakuja kule ambako kwao wanatoka. Baada ya kuiona ile gari wakapata faraja kidogo kwamba afadhali, kumbe basi wenda tunakaribia highway, wenda ile njia ile gari inatoka kule inatokea highway. Wakapata matumaini kidogo. Ilikuwa ni gari ndogo moja nyeusi aina ya Toyota, ilikuwa mbele yao inaenda kule ambako wao wanatoka. Basi wakamshukuru Mwenyezi Mungu wakiamini kwamba wenda kule gari linakotoka wanakoenda wao watukutana na highway, hivyo wanaweza kwenda kuiona familia yao, hivyo wenda watakuwa wameokoa muda. Bwana, ile gari ndogo wakati inakuja, sasa wakataka kusimamisha gari ili waweze kuisimamisha ile, yani wakataka kusimamisha gari lao ili wale sasa wakishafika pale waweze kuzungumza nao wale walioko katika gari ndogo. Katika hatua ya kusimamisha gari, wale ambao hapo kwenye gari ndogo sasa sijui walikuwa wamelewa. Ile gari likaanza kuwafuata. Yaani mtu anatoka kwenye njia yake anakufuata kwenye njia yako. Wale nao katika hatihati ya kujiokoa, ikabidi gari walielekezee polini pembeni ya miti. Bahati mbaya gari yao ikapata ajali mbaya. Iligonga miti kama miwili na ikadondoka. Mara ya kwanza ikazunguka, mara ya pili chali, tairi juu, gari ikawa juu chini. Ajali mbaya kweli kweli. Wale kwenye gari ndogo na wenyewe walipofika mbele wakapaki lile gari. Walipopaki lile gari lao wakashangaa kuona ajali wakiwa na taharuki, ila inaonekana walikuwa wamelewa. Sidhani kama zilikuwa ni akili zao. Hakika walipata ajali moja mbaya sana. Na bahati mbaya familia, wale watoto walikuwa hawajavaa mikanda. Hata ule mama pia alikuwa hajavaa mikanda. Alikuwa hajajifunga mikanda. Dereva peke yake ambaye ndio baba wa familia ndio alikuwa amejifunga mkanda, lakini hii familia ilikuwa haijajifunga mkanda. Kimya, huzuni, hakika inasikitisha sana. Ndipo jamaa katika ile gari iliyopata ajali akaanza kumuita mke wake. Akamuita, mke wangu unanisikia? Mke wangu unanisikia? Na katika ile gari mtu wa kwanza kuamka alikuwa ni yule binti yake. Binti yake alikuwa hajaumia mahali popote. Mwenyezi Mungu alikuwa amemsaidia. Lakini akaendelea kuita Ethan. Ethan, Ethan mtoto wangu. Ethan alikuwa ni mdogo wake na yule binti. Alikuwa ameumia vibaya. Yaani sijui ni nondo, sijui ni mti. Nafikiri ni nondo hii. Ilikuwa imemchoma katika paja lake na ikatokea upande wa pili. Alikuwa amezirai.
Hakika familia hii imekutana na misukosuko ya kutisha. Hakika inahuzunisha. Na baba mwenye nyumba kilichokuwa kimemkuta, mti ulimkosakosa ukampitia kwa pani. Maana hiyo yeye ndo ingetakiwa wa kwanza kufa, kupoteza maisha. Lakini mti ule baada ya kumpitia kwa pani ulimbana, kana kwamba kila akijitahidi kujinasua wapi, ule mti ulikuwa umembana na umemnyima kabisa upenyo wa kutoka na kujinusuru pale alipokuwa. Wakati huo gari matairi juu, gari iko juu chini, inatisha kweli kweli. Na sasa anajaribu kumuita mke wake Tabita. Sasa hapa ndo tunajua mke wake anaitwa Tabita. Jaribu kumuita Tabita, wake up. Tabita, jamani, mke wangu amka. Binti yake akamuuliza, baba, kwani vipi, mama yuko sawa au amekufa? Jamani, mama amekufa au yuko sawa? Mama alikuwa amezima. Unajua ule mshindo, unajua gari ikipata ajali kuna wengine wanakufa kwa kuzimia. Yaani mtu anakuwa anazimia alafu anapitiliza moja kwa moja huko kwa Mwenyezi Mungu. Yaani anazimia, baada ya kuzimia labda anakuwa bado hajafa, labda damu zinavujia katika ubongo, na kuzimia huko anapoteza maisha moja kwa moja. Kifo ni siku zote ndivyo kilivyo. Lakini jamaa akamwambia, usijali, usiwaze mtoto wangu. Wewe jaribu tu kuamka hapo ujisogeze, lakini mama amezimia tu. Atakaa sawa. Mama atakaa sawa. Mama ataamka tu. Usiwe na hofu mtoto wangu. She's gonna be fine. She's gonna be okay. Wale nao waliosababisha ajali ile gari nyeusi ya Toyota. Bwana, bahati mbaya kumbe waligonga mti. Mimi nilijua walisimama. Waligonga mti. Wa kwanza kutoka alikuwa ni dereva. Ana wenge, anatembea ana yumba. Nakwambia anatembea na yumba. Hajui hata anaenda wapi. Mara anguke, mara asimame. Bwana. Aise. Sasa sijajua ili wenge ni pombe alikuwa kamelewa, au ni wenge tu la safari, au ni wenge tu la kugonga ule mti ajali. Mimi sijajua. Simulizi yetu itatueleza. Na sijajua kwa nini walikuwa wanatembeza gari hovyo. Yaani barabara yote ilikuwa ni ya kwao. Anaendesha huku, anatoka huku, anaenda upande wa mwingine. Aise, baada ya kunyanyuka bwana akaanza kutapikiana. Huyu bwana anatapikiana bwana. Wenda alilewa. Naisi alilewa. Aise, ana wenge kweli kweli. Tunatoka kule kwenye ile ajali, tunarudi katika kijiji. Tunamkuta ule afande na ule afande mwenzake, afande Steven, akiwa na afande mwingine pia, wakiwa wanatega misumari katika barabara. Lengo lao wakiwa na imani kwamba ile familia, sababu wanaenda wanazunguka wanajikuta wako pale pale, watarudi tu, na kisharudi watapita pale kwa ile gari yao. Kuliko waende wapate ajali ni bora, kuliko waende wapate matatizo ni bora wapate ajali. Yaani ni bora wasababishie ajali ili mwishowe hapo kwenye hicho kijiji, na kisha watawaeleza taratibu ni nini kinachoendelea katika hicho kijiji. Walitandika misumari vizuri wakisubiri angalau ile gari iende, bila kujua kwamba ile gari tayari ishapata ajali mbaya na watu wanahitaji msaada mbele kidogo ya hicho kijiji. Wenyewe wakiwa na matumaini kwamba ile gari itarudi, bila kujua kwamba ile gari tayari ishapata ajali. Na kisha wakamuona yule bwana mlevi. Yaani yule bwana aliyetoka kule kwenye ile ajali, alionusulika, yule bwana mkubwa aliyeshwa kwenye ile gari nyeusi. Akaja, jamani, msaada. Msaada jamani. Afande akamuuliza, wewe vipi? Jamani, mimi nilikuwa nakuja na gari, kwa hiyo tumepata ajali. Kuna gari ambayo imetusababishia ajali. Yaani wenyewe wamesababisha ajali, ila sasa wenyewe wanasema wenyewe wamesababishiwa ajali. Wametusababishia ajali. Kwa ile gari baada ya kusababisha ajali ikaenda ikavamia miti. Kapata ajali, ikapinduka juu chini. Kwa matairi yako juu, kichwa chini. Yaani gari iko juu chini. Afande akauliza, ni wapi? Ni hapo tu chini, yaani
mbele kidogo bondeni, upande wa kulia utakutana na mti mkubwa, pembeni utaona hilo gari limepata ajali, kwa hiyo wale watu wanahitaji msaada. Ndipo afande akaamua moja kwa moja kuelekea kwenye kile kijiji, kuelekea ndani ya msitu kwenda kutafuta ile gari ili aweze kuwasaidia, angalau atizame kama anaweza kuwasaidia ile familia. Afande Steven akamwambia afande mwenzie, hebu mchukue huyu mtu mpeleke hospitali kwanza. Kumbe katika hicho kijiji chao pia kuna hospitali. Mpeleke hospitali kwanza. Ukishampeleka hospitali, ngoja mimi niwahi huku nikajaribu kuisaidia hii familia. Sina budi kuwasaidia kwa sababu bwana mkubwa aliyepata ajali nilimuelekeza mimi, na huenda familia yake ipo katika matatizo. Ndipo yule afande akambeba yule bwana majeruhi aliyekuja kutoa taarifa na kumpeleka katika kituo cha polisi. Baada ya kufika katika kituo cha polisi, yule afande akamwambia yule daktari wa kike kwamba bwana, kuna ajali imetokea huko mbele, kwa hiyo hebu msaidie kwanza huyu bwana, msafishe kidonda alafu mpeleke huko chini akapumzike. Yule afande akamuuliza, ina maana ndio ile gari ya kwanza ile RV? Ina maana ile gari ya ile familia, maana wote waliiona? Wote waliiona. Akamwambia hapana, ni gari nyingine, lakini gari iliyosababisha huyu bwana ametoka kwenye gari nyingine, lakini gari ile ambayo ina RV, ile gari ambayo ni mobile car, na yenyewe pia imepata ajali. Kwa hiyo afande Steven ameelekea kule kwenda kutoa msaada. Nafikiri msaidie huyu bwana, alafu baadaye tutajua tutafanyaje. Yule afande wake akamuuliza, unaitwa nani? Yule afande, yule bwana mkubwa aliyepata ajali akasema, mimi naitwa Tommy. Tommy, basi sawa, mimi naitwa Prince. Naitwa Prince. Unaitwa Prince? Basi usijali, utakuwa sawa, mimi nitakusaidia, utapona. Mimi ni daktari lakini ni afande pia. Sasa katika ile gari ndogo iliyopata ajali, baada ya yule bwana Tommy kuchomoka, kumbe kuna mwenzake pia, naye ndo alikuwa anachomoka. Bahati nzuri wakati anachomoka yule afande anafika. Akamuuliza, "Are you alright? Uko sawa?" Kwani kuna nini hapa? Mimi sielewi bwana. Huyu jamaa anaonekana alikuwa amelewa. Hata hajui kilichotokea wala hajui hata kama kuna ajali ilitokea. Ndipo afande akamwambia, unaonekana una wengi sasa. Sasa hivi ni saa 10:30. Nikikuacha hapa ulipokuwa na wenge lako hilo, naweza nikakukosa. Ina maana ishafika saa 12 wewe umeliwa. Ngoja nikupige pingu hapa. Afande akampiga pingu. Nikupige pingu hapa? Nafikiri baadaye nitakurudia. Baadaye nitakuja. Ilibidi aanze kuitafuta ile gari aina RV, ile gari kubwa ile ambayo ilikuwa ni kama mobile car. Kulikuwa kuna watu 4. Sababu ule bwana alisema sisi tumepata ajali lakini na gari nyingine imepata ajali, ule mlevi. Kwa hiyo nafikiri wanaitafuta hiyo gari akiwa na imani ni ile gari ya ile familia. Na baada ya kupiga hatua mbele kidogo kama hatua 15, Jesus Christ, bwana aliona ile gari ikiwa imepiga mweleka iko chini ya korongo kabisa. Ilibidi aende kutoa msaada. Alipofika kwenye ile gari akauliza, bali hiyo okay jamani, kuna mtu yote ambeni mzima humo? Nakwambia gari imepata ajali, imejiloki, hakuna milango inayofunguka. Unajua gari zetu za kisasa, yani gari kipata ajali na jiloki, gari kiungua moto inajiloki, gari inajiloki. Yani ni gari ambazo zinajiloki kwa sababu mfumo wake ni mmoja na mfumo wake ni wa umeme. Kwa hiyo ikishapata hitilafu kidogo basi inajiloki. Kwa hiyo kama uko ndani humo ikiwaka moto huna pa kutokea, basi mtawaka moto na mtateketea wote. Alijaribu kuuliza kama kuna mtu yote akiwa ni salama. Alijaribu kuuliza. Alipotokea katika kioo cha mbele akawaambia, don't worry, you're gonna be okay. Msijali, mtakuwa salama. Tunajitahidi ili kuweza kuwasaidia. Marafiki zangu wako nyuma hapo, nimeshatoa taarifa, msaada unakuja, kwa hiyo msijali, mtakuwa salama.
muwe na amani, Mwenyezi Mungu hakika amewapenda zaidi. Ndipo yule dereva akasema kwamba mtoto wangu ameumia sana, amechomwa na kitu chenye ncha kali katika paja lake. Kwa hiyo kuliko asaidiwe yeye, ni vyema kwanza asaidiwe mtoto wake. Ndipo yule afande Steven akasema okay, hamna shida, itabidi msaidie sana mtoto wako, tutamsaidia. Lakini kuna timu ambayo inakuja hapo nyuma kutoka katika kijiji chetu, tutaungana pamoja na tutatoa msaada, muwe na amani. Tuko hapa ili kuwasaidia. Na wakati huo kumbuka ni saa 10:30 za jioni. Afande akamuuliza, kwani wewe unaitwa nani bwana mkubwa? Dereva akajibu, mimi naitwa Jimmy. Oh, naitwa Jimmy. Basi sawa, hamna shida, mimi naitwa Steven. Naitwa afande Steven, ndo afande mkubwa katika hichi kijiji. Kwa hiyo Jimmy, sikiliza. Hapa tutafanya juu tunavyoweza ili tuweze kufanya milango inafunguka hii, na milango ikishafunguka tutawachukueni wote, tutawapeleka katika kijiji na mtakuwa salama. Sawa Jimmy? Okay, sawa afande, tutashukuru. Afande Steven sasa inabidi akaanza kupanda juu ya lile gari ili kama vipi avunde angalie kama kuna namna anaweza akavunja vioo ili angalie kama anaweza kuingia ndani ili aweze kutoa msaada. Sasa bahati nzuri, baada ya kupanda kule juu, mlango wa dereva ulikuwa uko wazi. Akafanikiwa kuingia ndani, na ndani ya hilo gari mama mwenye nyumba, mama mwenye familia alikuwa bado amezirai, amezimia. Baba alikuwa amebanwa sehemu mbaya, hawezi akachomoka. Yule mtoto alikuwa amezimia na yeye. Yaani aliyekuwa salama, aliyekuwa bado hajapata majanga yoyote ni kale kabinti peke yake. Kale kabinti ka huyu bwana mzee. Kabinti kama mwenye gari yake na nyumba yake. Ndio alikuwa bado hajapata majanga aina yoyote. Ndipo akaanza kumwamsha kwanza Tabita, yaani mke wa ule bwana alizimia. Baada ya kumwamsha kwa muda mrefu akaona ni kimya. Akamuita Juli. Kale kabinti anaitwa Juli. Juli. Sasa sikiliza. Mimi naitwa Afande Steven, nataka nikusaidie, nataka nikuokoe. Kwa hiyo nakuomba unipe ushirikiano wako. Huyu mtoto ambaye ni mdogo wako anavujwa na damu nyingi sana. Kwa kama anavujwa na damu nyingi sana, niko hapa ili kuwapatia msaada. Kwa hiyo ninaomba ushirikiano wako. Wewe hujapata matatizo aina yote? Yule binti akasema, ndio Afande Steven, mimi sijapata majeruhi aina yote. Yaani tumepata ajali lakini mimi nashangaa ni mzima. Afande Steven akamwambia, hakika Mwenyezi Mungu amekuona, hakika Mwenyezi Mungu ana makusudi na wewe. Kama wenzako wamezimia, wamepata majanga, baba yako katika hali mbaya, mama yako amezimia, mdogo wako amezimia na umechomwa na kitu chenye ncha kali katika paja lake, lakini wewe hujaumia hata kidogo, basi hakika Mwenyezi Mungu anakupenda zaidi, basi nahitaji ushirikiano wako. Afande akambeba yule binti ambaye anaitwa Juli, akaanza kutoka naye. Juli akapanic akasema, hapana, usinitoe mimi, nataka na mdogo wangu. Sawa, lakini nataka nikutoe wewe kwanza, tunatoa mmoja mmoja. Nikutoe wewe kwanza ndani ya hili gari, alafu baadaye nitakuja kumtoa mama yako, alafu baadaye nitamtoa baba yako, alafu baadaye nitamtoa huyo mdogo wenu wa kiume. Kwa hiyo cha msingi naanza na wewe kwanza, baadaye atafuata mama, baadaye atafuata baba. Kwa hiyo nahitaji ushirikiano wako. Ndipo yule binti akawa mpole. Sasa tunatoka kule katika ile ajali, tunakuja huko kijijini. Kuna kijana ambaye ni mtoto wa yule afande. Huyo kijana alikuwa makaburini anaweka mashada ya maua. Bila shaka anafikiri anaweka mashada ya maua kwenye ile familia ya bwana Frenki iliyoteketea na wale monster, wale viumbe, wale majini wa kutisha. Alikuwa anaweka mashada ya maua katika ile makaburi. Gari moja kapita pembeni, ikamwambia, wewe bwana mdogo wewe, acha kushangaa makaburini hapo bwana, hebu twende bwana, kuna gari mbili zimepata ajali huko. Bwana mdogo akauliza, mbona sielewi, mnaongelea nini? Acha kupoteza muda, ingia kwenye gari twende, baba yako yuko huko bwana, ameenda kutoa msaada, kuna gari mbili zimepata ajali.
Kwa hiyo kuna gari moja ambayo ni ya familia na nyingine tumetoa msaada kwa mtu mmoja. Kwa mpaka sasa hivi tumesaidia mtu mmoja tu yuko kule post office na vile vile anapelekwa hospitali kwa sababu ya matibabu. Wewe ingia kwenye gari tuende ukatoe msaada. Wewe ni askari bwana. Na baba yako yuko huko. Kwa hiyo kama unamwacha baba yako huko, ikishafika saa 12 jioni na maana baba yako mwenyewe atapata majanga. Damu ni nzito kuliko maji. Ilibidi yule kijana aingie kwenye gari baada ya kusikia baba yake yuko huko polini peke yake na ameenda kutoa msaada kusaidia watu. Ilibidi aingie kwenye gari aongozane na mafande wengine. Tunaona kuna afande wa kike na afande na mwanakijiji mmoja na afande pia mwingine. Kwa naye akaungana, jumla kwa watu 4. Safari kuelekea katika msitu. Sasa baada ile gari kutembea kwa muda mrefu, hawa nao wanafika katika ile eneo la ajali. Lengo lao ni kwenda kutoa msaada ili kwenda kumsaidia yule mzee ambaye yupo kule chini. Naona huyu kijana anaenda kwa ajili ya kumsaidia baba yake sababu ameambiwa baba yake yupo kule. Na kule sasa baba yake akipata majanga na huyo ndo baba yake mzazi pekee. Hata kama walikuwa na tofauti zao inaonekana ilibidi aziweke pembeni. Ilibidi aziweke tofauti pembeni, aende kule kumsaidia yule mzee, kusaidia ile familia iliyopata matatizo. Ile familia ilipata ajali, ibidi waende kuisaidia tu, hakuna namna nyingine. Na huko kunako gari iliyopata ajali, mzee akaendelea kutoa msaada. Akambeba Juli, akamtoa nje ya gari, akamtuliza pembeni kidogo. Na hapo ukumbuke ni saa 11 kamili, kwa limebakia saa 1 tu majanga yaanze. Kile inapofika saa 12 balaa zito linaamka katika kijiji. Ndipo afande akaanza kusikia, Steven, Steven, niko huko bwana. Okay, nakuja. Bwana afande wenzie walikuwa namtafuta. Ndipo afande Steven akamwambia, you hear that? You see that? Unasikia? Wanakuja, kwa hiyo na amani. Tuko wengi tunakuja kutoa msaada hapa. Wote mtatoka mkiwa wazima. Mwenyezi Mungu hakika amekutazamieni tena. Na hawa waliokuja wamekuja na gari, kwa hiyo usijali. Watakuchukua na watakupeleka mjini, kwa hiyo usiwe na hofu. Wote mtatoka mkiwa wazima. Ndipo daktari wa kike na maafande wengine wakashuka katika ile ajali. Walipofika katika ile ajali, afande Steven akawapokea akawaambia, jamani, hii ajali ni mbaya sana, inabidi bado kama risali moja, inabidi tufanye tunavyoweza tuwasaidie hao waweze kupanda, tuwapandishe kwenye gari tuwapeleke jijini kwa sababu itakuwa ni sehemu salama zaidi. Yule mtoto wa Steven akasema, naam baba, hamna shida, ngoja tutoe msaada kwa sababu wanadamu wenzetu na wamepata ajali lakini wamekwama. Ila baba, kama hawa watu ulikuwa unawaelekeza kwamba waende wakutane na highway waili kabisa, unajua kwamba hawa wakienda lazima watarudi hapa hatapata njia kutoka. Ulifanya makosa. Babake akamwambia, hapana, unajua mtoto wangu, hawa watu kuwaeleza kwamba hapa wakienda hawatarudi, watatokea hawatarudi, hawatafika wanakoenda ilikuwa ni ngumu. Ilibidi tuwaache kwanza wajifunze. Ilibidi tuwaache wajifunze, yani waende, wakishapotea mara 2 mara 3 basi hata tukawaeleza waende wangetuelewa, ila bahati mbaya haya ndio aliyotokea. Mzee alimwambia mtoto wake. Haya, baada ya maelekezo yale wakaenda kumtoa mama mtu katika gari. Wamemtoa mtoto ambaye ni Juli. Sasa wameenda kumtoa mama yake mzazi. Baada ya kumtoa mama yake mzazi, wakati wamembeba, afahamu zilimwijia, akashtuka. Baada ya kushtuka, yule Juli akasema, mama, mimi mzima mama, umetoka mama, nilikuwa najua umekufa mama wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima. Ndipo mama pamoja na mtoto kwa mara ya kwanza wakakumbatiana kwa furaha. Sasa kwenye gari alikuwa amebakia yule mtoto mdogo aliyechomwa na kitu cha ncha kali katika paja, na yule baba mwenye nyumba ambaye alikuwa ameomba kwanza familia yake itolewe katika lile gari ndio yeye awe wa mwisho. Unajua mzazi mwanaume, hasa mwanaume siku zote analinda na kuprotect familia.
Yaani alikuwa anaona hata yeye akifa katika lile gari ni sawa, lakini familia yake itoke kwanza. Na wanaume ndo tunatakiwa tuwe hivyo. So mwanaume umepata ajali, umepata matatizo, familia ina njaa, chakula ni kidogo. Baba unataka uanze kula wewe kwanza, watoto wale baadaye. Hapana. Inabidi uangalie familia yako kwanza, sababu wewe ndio kichwa cha familia. Fikiria kwanza familia yako, na wewe utakuwa the last. Na wewe utakuwa the last. Wewe utakuwa wa mwisho. Kwa lazima ufikirie kwanza familia yako. Unapopata majanga, angalia familia yako. Chakula ni kidogo nyumbani, waanze kula kwanza watoto, au waachie kabisa watoto chakula wale kama hali ni ngumu. Wewe waambie mimi nimeshakula. Usipende kula wewe wakati watoto wako wana njaa. Kuna wazee wengine haemei nyumbani chakula, yeye anaenda kula kwenye magenge, kwenye migawa, na kirudi nyumbani watoto wana njaa. Hii sio nzuri na haitakiwi katika maisha. Naam, tuendelee na simulizi yetu. Baada ya yule mama kusaidiwa na kile kikundi cha maaskari wa kijiji, wakamwambia basi kaa hapo, nataka twende tukaangalie namna ya kwenda kumsaidia mzee, yani mume wako. Tabita aliambiwa kaa tulia hapo na Juli, tukaangalie jinsi gani tunaweza tukamsaidia baba mwenye nyumba. Hakika hawa na kijiji walikuwa na moyo tofauti. Hakika walikuwa na moyo wa kusaidia. Saa 11:15 muda ulisema. Kwa hiyo bado dakika chache ili mazingaombwe na mazingara na majanga na matatizo yaweze kuingia katika kijiji. Kwa sababu kila anapofika saa 12 basi shida ndo huanzia hapo. Ndipo katika kikundi kile cha maaskari watatu, maaskari wawili na askari mmoja, nafikiri mtoto wake mmoja alikuwa askari akaacha, alikuwa ni mtoto wake. Kwa maaskari walikuwa wawili na askari mmoja na mtoto mmoja ule askari na daktari mmoja ambaye alikuwa ni askari pia. Daktari alimwambia, Afande Steven, kwa jinsi nilivyomuona yule mtoto, kumtoa pale ni ngumu. Kwanza amevunjika shingo, vile vile mguu wake mmoja upande wa pajani amechomwa na kitu chenye ncha kali, ni nondo imechoma upande huu ikatokea upande wa juu. Kwa hiyo mimi nafikiri na muda ulivyoenda hivi mpaka tuje tumfikie kule kijijini atakuwa amepoteza damu nyingi mno. Kocha msingi, nafikiri mimi na wewe Afande Steven tubaki katika gari, sawa? Halafu huyu afande pamoja na mtoto wako waichukue hii familia waipeleke kijijini, wawaishe kwanza, kwa sababu saa 12 imeshafika. Halafu sisi tutalala kwenye hii gari. Unajua ile gari ni ina choo, alafu ni gari kubwa ilikuwa ya familia. Kwa hiyo vioo havikupasuka, ni gari ambayo ilikuwa iko strong, ila tu iko juu, kichwa chini, miguu juu. Yaani tairi ziko juu, yenyewe iko chini. Gari imegeuka juu chini. Kwa hiyo yule binti ambaye daktari alimweleza, afande, kwa ni vyema kama hii familia tungebaki nayo hapa. Yaani wabaki na yule mtoto pamoja na yule baba kwenye ile familia katika ile gari, sababu usiku ulikuwa tayari ushaingia. Wakisema watoe yule mtoto anaweza kufariki akiwa njiani, ili wasaidie maisha yake inabidi wamtibie humo, kwa sababu yule dada alikuwa ni daktari na alisema anaweza kufanya anachoweza ili aweze kumtibia yule mtoto. Wakabakia mle ndani ili waweze kumtibia yule mtoto mle ndani asubuhi itakapofika, sababu mauzauza yatakuwa tayari ameshaondoka, kwa sababu mauzauza yanaanzia saa 12 jioni mpaka alfajiri saa 1 mauzauza hakuna. Basi wanaweza wakaichukua ile familia na kuipeleka katika kijiji chao, kwa sababu hawa nao ni binadamu, wanahitaji msaada. Basi wataanza kumpeleka hospitali na baada ya kumpeleka hospitali kwa sababu ya msaada zaidi yule mtoto. Hawatoweza kufanya kitu chochote, hawatoweza kufanya jambo lolote. Ilibidi sasa yule mama na yule mtoto wake wa kike waondolewe, lakini huyu Afande Steven pamoja na huyu daktari wa kike ambaye ni askari pia wabaki katika gari, kwa sababu daktari amesema kwamba huyu mtoto kwanza kavunjika shingo na kuendelea kumtikisa ni kumsababishia kufa. Kwa hiyo inabidi asaidiwe hapo kwanza. Baada ya kusaidiwa hapo kwanza
kesho asubuhi wataweza kumpeleka mjini kwa sababu ya matibabu zaidi. Baada ya kuingia katika gari, yule askari akamkuta baba mtu amemshika mtoto wake, amemlaza katika mapaja yake. Akamwambia no, huyu mtoto hupasi kumweka hivyo kwa sababu tayari amevunjika shingo, yaani amevunjika ule uti mgongo ambao umeshikilia shingo. Kwa hiyo wanaita spinal cord, sijui spinal cord, jina la kisayansi silielewi vizuri. Kwa hiyo kama huyu mtoto ukiendelea kumweka hivyo, ina maana ukumbuke hiyo uti wa mgongo imeenda paka kwenye mawasiliano imeenda katika ubongo. Kwa hiyo unapomweka hivyo unaweza ukafanya huyo mtoto akapoteza maisha. Inatakiwa umlaze hivi chini chali moja kwa moja ili apate kupumua na kuhema vizuri. Ndipo yule mzee sasa ikabidi amlaze ule mtoto vizuri, baada ya kugundua kwamba anaweza akaleta shida kwa ule mtoto. Na ndipo katika gari yule askari akamwambia, mama na mtoto wako hapo nje hapo na kuna afande Steven, kwa hiyo wewe nenda, mimi nitaendelea kumsaidia huyu mtoto. Ndipo yule bwana mkubwa aliweza kupanda juu ya gari, sababu gari ilikuwa juu chini, akafungua mlango kwa juu, akatoka, akadanki, akatoka, akaenda kuisalimia familia yake kule nje. Kwa nje. Na hapa yule mama sasa ambaye ni askari akaendelea kumsaidia huyu mtoto mdogo, akaendelea kumtibia ili angalau aweze kupata nafuu. Akaendelea kumpa matibabu ya awali huyu mtoto aliyepata ajali. Alipofika nje, mama akamuuliza, yuko wapi mtoto wangu? Akasema she's okay, he's okay, lakini hata atakiwa kutoka leo. Kwa hiyo wewe na binti yangu inabidi mwelekee mjini, alafu sisi tutalala hapa, kwa sababu sasa hivi nitakiwa afanywe matibabu na muda tayari umeenda, kwa inabidi afanywe matibabu. Baada ya kufanya matibabu asubuhi, nafikiri atakuwa angalau ana nafuu, ndipo na sisi tutakapokuja huko mjini. Ila kwa sasa mke wangu, wewe nenda tu huko katika kijiji, sisi tuache, inabidi utuache tu kwanza hapa, kwa sababu hamna namna nyingine. Sisi tutakuja kesho asubuhi. Ilibidi bwana Jimmy aweze kumwambia mke wake kwamba tuache tu, sisi tutakuja kesho asubuhi, wewe tangulia huko kijijini, mtoto anapatiwa msaada hapa, sisi tutabaki hapa na tutakuja kesho asubuhi, sababu daktari anamtibia mtoto. Mama alikuwa amekubali, lakini kishingo upande, lakini ikabidi tu akubali kwa sababu kulikuwa hamna njia nyingine, na hapo wanasaidia, hawalipi pesa na msaada ni bure. Ilibidi tu akubali kishingo upande. Anambia sawa mume wangu, baki na mtoto na huyu afande na huyo daktari, muangalie mtoto. Huyo daktari ananitibia, nafikiri Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, kila jambo litakuwa sawa. Na wakati wanaongea wanadavuja pale, wanaongea bidi afande bana panic, akamwambia bwana sasa hivi ni saa 11:30, hii familia yako haitaki kukaa hapa katika msitu siku ya kiza kama huu. Familia yako inabidi iondoke sasa hivi. Nina mengi makubwa ya kukueleza. Unajua hajamwambia chochote, hajamwambia lolote kuhusu kijiji kinachotokea kijijini. Wala anamwambia nina mambo mengi ya kukuambia. Inabidi familia yako iondoke upesi, tunapoteza muda. Hebu fanya haraka hii familia yako iondoke. Ageni mwage mke wako faster. Turudi kwenye gari na mambo mengi ya kukuambia. Haina haja ya kuendelea kupoteza muda, mnakaa mnaongea. Ikishafika saa 12 hapa kitawaka hapa. Mimi sitaki kupoteza maisha yangu katika huu msitu. Nataka niwasaidieni, kesho asubuhi turudi kijijini. Basi hapo yule bwana Tommy, bwana Jimmy akaanza kupata wasiwasi, huenda kuna kitu kinachoendelea katika hichi kijiji. Baada ya yale mazungumzo, afande alimpatia funguo ya gari mtoto wake, akamwambia kwanza, nakushukuru sana kwa moyo wako, nakushukuru sana kwa kuamua kuja kutoa msaada. Hakika mtoto wangu ni mtu mwema sana. Sasa chukua hiyo familia ipeleke kijijini, mimi nitakuja kesho asubuhi. Tabaki hapa tunamsaidia yule mtoto mdogo aliyekuwa katika ile gari. Tabaki mimi na yule askari mwingine ambaye ni daktari na baba mwenye hii familia, tutabaki wote katika ile gari. Na kesho alfajiri, nafikiri mnamo saa 1 tutarudi katika kijiji. Nafikiri mtakuja kutuchukua ili tujumuike kwa pamoja katika kijiji. Nataka huyu bwana nimueleze kila kitu leo usiku katika gari, akija kujua hichi kijiji ni cha aina gani
na akae akijua kwa nini sisi tulikuwa hapa na tumeshindwa kurudi. Akae akijua hivyo, nafikiri kila jambo litakuwa sawa. Mtoto wangu, naomba uondoke na hii familia. Kwa hiyo mtoto wake aliamua akachukua yule binti pamoja na yule mama yake, wakapakia katika gari, wakarudi nao mjini, wakaelekea katika kijiji chao, na yeye akabaki, yeye yule Afande Steven na ule mzee baba mwenye nyumba, baba mwenye ile familia, akabaki katika ile gari, ikiwa ni saa 11:30. Ina maana bado nusu saa tu ufike saa 12, ambapo haitakiwi mtu yoyote aendelee kubakia nje. Ndipo afande aliporudi katika ile gari, ikabidi sasa wakati ule daktari anamhudumia ule mtoto pamoja na baba yake akiwa anatizama, kama kawaida yao ilikuwa ni saa 11:30 mpaka saa 12 na saa 12 jioni. Yeye afande alianza kuwa busy na kuziba milango, kuziba madirisha, chukua mavitambaa na funika kitu chochote kitu chochote kisione ndani. Kitu chochote kisione ndani. Ina maana hata kama yale majini yatakuja kutaka kuadhuru usiku ule, basi yasiye na uwezo wa kuona ndani. Hiyo ndivyo ilivyokuwa. Afande aliendelea kuwa busy na ile hilizi yake pia akaiweka kwa juu pale. Yule bwana baba mwenye nyumba akauliza, hiyo ni nini? Ambia, nafanya nachoweza kuweka hii alavia, hii nyumba kuwa safe. Kwa hiyo wewe niache nifanye kazi yangu. Unajua bado hajamwambia chochote kuhusu hicho kijiji, ustaarabu, utamaduni wao, kwa nini wanaishi, kwa nini wapo hapo mpaka leo na wameshindwa kuondoka. Yuko hajawahi kumwambia. Kwa hiyo anamwambia tu kwa mkato, najitahidi kufanya navyoweza hii gari iendelee kuwa salama. Wakati huu akiendelea kuziba milango, kuziba madirisha, huku yule binti akiendelea kumtibia ule mtoto, akimfunga band-aid. Wazungu wanasema band-aid, lakini sisi tunaita bandage. Akiendelea kumfunga maband-aid yale. Yule mtoto akiendelea kumchoma sindano za ganzi, akiendelea kumsaidia. Sasa tunatoka kule kwenye ile gari iliyopata ajali, tunakuja kwenye ile gari ambayo amepanda yule dada na yule mama yake na wale maafande wawili, yule mtoto wa afande pamoja na afande mwingine. Wakati wanarudi wakapata ajali, yaani wakakanyaga ile misumari. Sasa misumari waliweka wenyewe, sasa bahati mbaya kuja kuikanyaga wenyewe. Sawa, na laumu bwana. Sasa kwa nini misumari hamkuitoa bwana? Hamna muda wa kulaumiana bwana. Hebu sikiliza, ilikuwa ni saa 11:45. Akawashusha wale wadada, akamshusha yule dada pamoja na mama yake, akawaambia, sikilizeni, mnaona ile nyumba ile, kimbieni moja kwa moja, ingieni ndani, msigeuke nyuma mkisikia sauti yoyote, msigeuke nyuma mkisikia mtu anawaita, ingieni moja kwa moja. Mkishafika mle ndani, ingieni, jifungie pale, ni mahali salama, sisi tunakuja. Unajua tayari muda kama ule ni muda wa hatari, na alikuwa haamini huenda chochote kinaweza kutokea muda wote, aidha hata wale waliowaokoa wanaweza kuwasababishia matatizo. Sasa tunatoka kule tunarudi kule kwenye ile gari iliyopata ajali. Yule bwana, nafikiri ni Tommy, kama sio Tommy anaitwa Jimmy. Jimmy akauliza, sasa wewe afande, umeniambia hiyo hilizi yako ulioweka hapo juu unafanya hii alavi, gari yangu inaitwa alavi, endelee kuwa salama, hivyo unaweza ukanieleza vipi mpaka nikakuamini? Afande Steven akamwambiaje, unajua wewe umeingia katika kijiji chetu afu tunakupa msaada, hautulipi, mpaka leo tuko hapa polini kwa sababu yako wewe. Ni story ndefu, wewe tulia kwanza, tukishatoka hapa kijijini, tukishatoka hapa polini tukarudi kijijini nitakuhadithia. Na ghafla yule mtoto akaanza kushikwa degedege. Unajua maumivu yalikuwa ni makali. Maumivu yalikuwa ni makali sana. Na yule mtoto alikuwa ameshaanza kupata fahamu. Mtoto akashikwa degedege, akaanza kujirusha, akarusha mguu, akarusha mkono. Na ghafla nje ya ile gari wakaanza kusikia kelele za kutisha. Afande Steven akachungulia kwa nje kwa kioo, akaona wale majini wanakuja. Aisee, walikuwa ni wengi, wanakuja kwa mwendo wa kunyata, kwa mwendo wa kutisha.
wanakuja wanasogelea ile gari taratibu. Hii ndio kawaida ya hichi kijiji. Hawa wanataka nyama za watu, wanataka kutafuna nyama za watu, wanataka wachalue. Hakika hichi kijiji kinatisha. Bwana, yale majitu yaliendelea kusogea taratibu kwa mwendo wa kunyata. Majitu ya kutisha, mengine yana vidole virefu, mengine yana meno mirefu, mengine yana ni kama viumbe vya kutisha vya ajabu, wengine wana nywele ndefu nyeupe. Hakika inatisha. Ndugu mtazamaji wa The Book of Magic and Movie Stories, hatua yetu ya pili ya simulizi yetu ndio inaishia hapa. Tukutane kwenye hatua ya 3 ambayo itafuata. Samahani kama we ni mtu wa kwanza kukutana na chaneli hii, bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notification pale ambapo nitakuwa nimeweka simulizi mpya. Vile vile niandikie kwenye comment section unasikiliza kutokea wapi. Niandikie kwenye comment section kwa ushauri. Niandikie kwenye comment section unatazama kutokea wapi. Jina langu naitwa Ayubu Obedi na hii ni The Book of Magic and Movie Stories. Mpaka wakati mwingine tena, sehemu ya 3. Kama hujaangalia sehemu ya kwanza, itafute, alafu njoo angalia hii sehemu ya 2, ya 3 ili uelewe simulizi vizuri, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Jina langu naitwa Ayubu Obedi. Hii ni The Book of Magic and Movie Stories. Tukutane wakati mwingine tena. Usisahau kucomment, usisahau kulike, usisahau kusubscribe kama wewe ni mtu wa kwanza kukutana na chaneli hii. Usisahau kuandika maoni yako, nini unapenda kibadilishwe, nini kiongezwe. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare simulizi zangu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Naitwa Ayubu Obedi. Mpaka wakati mwingine tena, asante na kwa heri. Tukutane hatua ya 3. Chao.